Idara ya mahakama imeahirisha shughuli ya kuwasaili majaji wa mahakama kuu kutokana na sababu zisizoweza kuepukwa. Kwenye taarifa, tume ya huduma katika idara ya mahakama ilisema kuwa waliotuma maombi ya kuhudumu kama majaji wa mahakama kuu ambao hawajasajiliwa, hawajasailiwa, watafahamishwa kuhusu tarehe mpya ya kuwasaili ili kupitia katika mtandao wa tume hiyo ya JSC. Tume hiyo mwezi Machi mwaka huu ilitangaza nafasi 20 za majaji na ilikuwa imeanzisha shughuli ya kuwasaili tarehe 3 mwezi huu.